Shaka pia sisi tutaungana nanyi ili kutabasamu pamoja. Mtazamaji, sasa tuangazie taarifa katika dawati la spoti. Kundi la mwisho la wanariadha waliowakilisha Kenya kwenye mashindano Olimpiki ya Paris liwasili nchini hii leo asubuhi. Wanariadha hao waliongozwa na mshindi wa dhahabu kwa mbio za mita 800 Emmanuel Wanyonyi, mshindi wa nishani ya fedha mita 5000 Ronald Kumoi, na mshindi wa nishani ya shaba kwa mbio ndefu Benson Kipruto. Mabingwa hao watakuwa wageni wa Rais William Ruto siku ya Alhamisi kwenye ikulu ndogo ya Eldoret. Tulikuwa na kuamini tukijua mnatuombea na mnatutegemea tuwakilishe Kenya vizuri. So nashukuru kila mtu mwenye alituombea, na tunashukuru coaches na government kwa kutusupport pia. Tumetreatiwa vizuri tukiwa Paris. Sasa tumefanya vizuri. Nashukuru Mungu kwa hii yenye amenipa sasa. Nafikiri imenipa motisha tena ni prepare site kushinda vile nilikuwa nimeprepare. Ndio haikuwa rahisi vile, na tulijaribu sana, na vile uliona marathon haikuwa rahisi, kulikuwa na mlima na kuteremka, lakini tulijaribu sisi kwanza kama team na pia mimi kama binafsi kuwakilisha nchi. Naam, kufikia hapo mtazamaji wangu sina